Mpumbavu mkubwa wewe. Wewe laana. Na hiyo laana utatembea naye mpaka unaingia kaburini wewe. Kumbe muda wote siku zote hizo unakaa kwamba unarudi saa 8 za usiku, unarudi alfajiri, mkangu na vikao. Hivyo ndio vikao eh? Sasa ujue kwamba Mungu hadanganywi. Hebu tufanye taratibu upate kuoa. Kama una basi tafuta. Sisi wazazi wako sasa hivi tunataka wajukuu kwa kwako. Wenyewe ni mmoja. Sawa, mimi nimekubaliana na hilo swali. Lakini mimi mpaka sasa hivi bado sijapata mchumba. Kama kutafuta labda ndo nianze kutafuta, kwa sababu sitaki kutafuta mchumba tu mradi bora awe mchumba. Ukashangaa utafuta mchumba afu baadaye inakuja kuwa shida. Justaki. Mimi naheshimu maamuzi yako. Isipokuwa kama mzazi, wajibu wangu mimi kukwambia lile ambalo unakuona linafaa kukwambia nikwambie. Sasa kama hujapata mchumba au bado unajiona mwenyewe, mimi sina trust na wewe. Najua ikipokuwa tayari utafanya tu hivyo ambapo mimi nataka. Unajua baba la upate mchumba ambaye anakupenda kiukweli. So atafuta mchumba hata baadaye anaanza kuleta gubu kwa wakwe na nini? Maana na wanyama chakula na ndoa nzuri inatakiwa idumu kama ya kwenu. Kama nyinyi hadi sasa hivi mmedumu, hamna ugomvi wote. So hata unakuwa na ndoa tena ndio ugomvi ndani ya nyumba, furaha hamna, ni karaha mwanzo mwisho na kwa ipendezi. Mama anasema? Sijui anamaanisha nini. Anamaanisha ndoa kama ilivyokuwa ya kwenu. Ndoa yenu ina upendo, ina amani na furaha. Inajua kutunza watu, inajua kutunza watoto, kujali watoto. Sasa ukapata mwanamke ambaye hana hivyo vitu fikaja kuwa shida. Na leo kesho mnaachana. Nilichomwelewa mimi Ahmed. Ni kwamba ni kweli baba umemwona mtoto kwamba muda na wakati wake umefika kwa yeye kuwa na mwenzake. Hajakataa. Lakini anachomaanisha kwamba yeye bado hajapata chaguo lake sahihi. Ya kwamba hii ni ndoa. Ndoa sio kitu cha kuingia leo kesho kikatoka. Kwa maana ukikosea katika chaguo umefeli maisha yako yote. Sio maneno sana tu. Na ndio maana nikasema uamuzi wake mimi nauheshimu. Kama mzazi wajibu wangu umekusema lile ambalo unafaa limwambie mtoto wangu na yeye ananiambia vile, mimi nakubaliana naye. Kwa hiyo muda ukifika sawa. Mama. Shikamoo. Mama. Unaonekana kama baba mndani yuko, ndio? Sasa mimi nifuate huko ofisini kwake maana na shida muhimu sana naye. Basi unaleta nini? Mama, yaani sitaki nikupe mzigo huu kwanza. Nitakukabidhi tu mzigo pindi utakapotakiwa wewe kukabidhiwa na utashughulikiwa nao kivyalaba. Ngoja kwanza nifuate baba ofisini. Kila laheri bwana. Huyo. Ha. Naokota dodo chini ya mpela, naokota dodo chini ya mnazi, naokota dodo chini ya muembe, naokota dodo chini ya mbuyu. Hello. Poa, habari? Mzima mama? Ingia kwenye gari basi twende wote jamani. Hapana, nimeshafika ni hapa. Sawa, ingia kwenye gari tu, excuse me. Sorry. Kweli tena. Waungwana huwa tunageana msaada. Wow, umependeza. Ise mzuri. Asante. Okay, unaitwa nani? Kama. Naitwa Rahma. Rahma. Habari. Safi mzima. Naitwa Ahmed. Okay, nashukuru kufahamu. Sasa ujirani ndo unaenda wapi? Mimi naingia hapo ofisini kwangu. Ofisini?
Okay, mimi nilikuwa na round tu na nini. Unajua nilikuwa nasema naenda kuna jamaa naenda kumcheki, lakini sasa haina shida. Hii hapa simu yangu. Simu sio sumu, sema baba ukigewa utakufa. Hii hapa. Niandike tu namba yako basi. Wote wasichana wote hawa wote wakufikiwe kiuzuri. Basi nigeni business card yako kama unaona aibu kunaandikia namba. Usijali. Okay. Mama mimi nitakupigia tu simu. Okay, asante. Mimi nimeshafika. Umeshafika? Yeah. Okay, don't worry. Tatizo gani? Kuhusu ule mpango wa kuoa. Nataka nikupe mrejesho, ndio mlikuwa mshaniambia tayari. Kama mtapata mwenza basi ndio mnafikishie taarifa. Lakini nataka nikupe mrejesho jinsi mambo yalivyokuwa. Nilikuwa nishampata sasa nimeona hayuko vizuri, nikaamua shaka. Sasa kuna mpya ametokea. Kwa hiyo kwa mpya ametokea, itabidi tuvute subira kwanza, kwa sababu wasema subira ina heri. Nimchunguze alafu nikishaona anaelekea na madili yake mazuri, nitakuja kukujulisha baba. Ni kweli subira tutahiki. Na mambo hayo yanatokea haraka na watu wanasema haraka haina baraka. Sasa labda nikwambie kwamba wazo vizuri ambalo wewe umefikiria na mimi sina tatizo lolote. Ni wewe tu. Utapokuwa tayari unaniambia, alafu tutajua nini sisi nini tunafanya kuhusiana na wewe mchumba. Sawa. Na siku hizi mwanangu, ukishamwona mtu wanawake wa siku hizi waone nyumbani wamewazidi kupendeza, basi ujue hapo ni biashara Hong Kong, hapo China, hapo ni kuruka na madege tu mwanangu, usinitupe mama. Hata mimi niende China nikafanya nini baba? Biashara. Mtupa. Wasija kutupa. Umenitupa mama, umeniacha huko mama mimi na madeni mpaka hapa. Fungua mdomo nimeala. Unga sukari kesho mwanangu atakuja mpaka kitabu kimefichwa na mzee watu siku tena utaona. Umekuficha kitabu. Umeficha kitabu utaona simbaka tena kaa. Atokea msamaria rafiki yangu ndio nampiga rungu napata ulaji. Kwa hiyo bwana mtukotana mwanangu. Sija kutupa, sema tu unajua mambo mengi mjini. Lakini baba mimi sijui ulinioshia nini. Sijui ulinioshia penda au ulinioshia kitu gani mimi sielewi. Na huu mguu ni waheri wala sio washari. Kwa hiyo kuhusu madeni yako wala usipate shida. Kemu. Kweli hapo mwanangu. Tulani niokoe. Niokoe aibu. Usijali. Sasa baba. Mwanzio mimi nimepata mtu. Si kijana
wala si kikongwe, ni mzee, yupo katikati. Baba ana hela, Wacha wewe. ana pesa chafu hujawahi kuona. Wewe kuja nayo. Sasa unaanzaje kuja naye huko wakati anafanya kazi? Baba ana hela. Picha limeanza, kanijengea nyumba. Hizo kisasa au kama hiyo kwetu? Kama hiyo kwetu hiyo pepe. Ya kisasa, yani ya kisasa baba anakuambia ya kisasa bonge mjumba. Yaani kuja kunitembelea. Na kesho kutwa tu hali ya new model inashuka. Wacha we. Mshanganizi. Una bahati? Hapo si bahati kwetu, ndio kufanya wetu ilivyo. Hata nilipokuwa kijana, watu nakwambia mademo kinaona kama juto. Kama wanagongana wanawake kama juto. Pressure wanawake. Na wewe ndio utakuwa hivi bila wewe. Ndio maana kuuliza unionishia mpenda mara ngapi? Hii ni double mpenda. Sasa hivi nimetulia kidogo sasa, nimetulia tatu. Kwa mtu mzima. Kwa sasa haya madeni yote uliokopa, shida zote ulizokopa nazo leo zituenga. Afadhali mwanangu nimeshongo maka nilikuwa sina nguo. Usione nimekuja na pochi hivi imetuna. Niulize ina nini? Ina nini? Wewe kai ususi yuko. Picha limeanza daja. Unaziona? Halafu zinarukia hii benki mpya hizi. Yeah. Wacha wewe kama ndoto. Utahesabia ndani. Na bwadili hapo siku ukikuta nyumba mwagiwa maji mpaka mpaka kuingia. Usifikiri ni hizi tu si hizo. Eti wasishike yuyu kaelewa leo sikaondoka na pepo bure unapokuwa kale. Hizi soda. Mama wewe usifika kidogo Mimi mbona penda. Acha huko. Mahaba. Aje naona mtu. Sasa tufanye mpango gani? Mimi nakwambia hivi. Safari ukienda ukirudi ukute bati. Bati? Naweka bati. Bati kwa nini uweke bati? Subiria gari yangu ikishuka bandarini, ikishafika, mimi ndo naanza kuwekea bati. Na yeye ni mimi mwenyewe ndo inabidi kujengea. Natoa hela kwa yule baba. Kuna cheko leo nakwambia kwenda hoteli, mimi nilienda kwenda hoteli. Nisimame pale mshika hivi. Nambe mama ntilie hebu wape wazee chai moja na vipande vya miogo. Alafu mimi picha ya maziwa na mkate kumimina. Kumbao zenu. Baba vituko. Wewe chai ya maziwa. Sitaki bwana.
kipele cha mbwa. Ah. Sitaki usinishike, mbona unielewi? Kushika mkono kwa sababu unakuisha, au sio? Nimekuisha mkwangu. Sio vizuri na. Ungejua unanikera kiasi gani? Eti. Hapo hivi vikao sasa hivi hapa. Sijui kwa nini unaweka vikao pambali. Kwani hapo unajiendekeza tu vikao gani? Ndio wewe mwenyewe unafanya mambo yako ya kijinga jinga. Hamna, sivitaki tena vikao vya kuomanisha na mke wangu. Rudia tena siku nyingine uone. Rudi kwa mke wangu. Na leo hamna kutoka leo. Stoki. Stoki kabisa leo. Peke tulisinda. Kule ni mbali sana. Nikienda kule nachelewa kurudi nyumbani. Ukichanganya na foleni za barabarani ndio kabisa. Alafu kibaya zaidi, mke wangu anajua ratiba zangu zote za mpaka kazini. Hilo basi. Naomba tafute nyumba nyingine. Hilo halina tatizo. Lakini sasa hii tulioipata tumtafute mnunuzi, maana kila kitu kishakwenda vizuri bado. Ile nyumba swala la utafuta mnunuzi ni nusu. Kwa sababu ile nyumba si ya kwangu, ni ya kwake. Mimi baada ya kumuelezea kwamba nakwamisha hapa na kupeleka karibu na mimi, sasa yeye ndo atasema kama auze au apangishe. Kwa hiyo unataka uniambie kwamba hiyo nyumba ninayotafuta ni ya kupanga au kununua? Maana hapo umenichanganya kidogo. Sababu unaniambia ile tushalipia, alafu nitafute nyingine hapo. Wewe nitafutie nyumba ya kupanga, lakini nyumba nzima isiwe ya kuchangia. Na nilipokuambia karibu, si karibu kwa na mdomo. Nadhani umeelewa. Kwa hiyo halina tatizo. Nafikiri Mungu akipenda kesho mapema asubuhi nitakurudishia nini kinachoendelea. Sawa. Kingine, ili jambo hili unalijua wewe tu hapa tuseme. Sasa kama unalijua wewe, sitaki lienee. Ni mtu mzima bwana. Sawa. Mimi nasema, wanasema siku zote mtunza siri zake ndio hufanikiwa katika maisha yake. Najua wewe ni mtu mzima. Na mimi si mtu wa kuropoka. Kwa sababu naamini lazima niingie shule yako. Wewe ni mtu mzima. Lazima nishinde kujua wako. Kwa kujua hilo mimi nashukuru sana. Sasa kama ndio basi tuendelea kazi. Sawa. Hamna tatizo. Wewe boss, ndio ndio kwa nini? Hamna shaka kwa shule. Limepita. Hamna tatizo. Msichana, unaweza kuja kesho.
Dada, siku ya tatu kila siku nafuatilia jambo hilo hilo. Usijali, napaswa tu kuvumilia. Nadhani utafanya nini? Basi ameshaamua, haina haja. Khadija. Hebu njoo toka hapa. Na wengine ndani. Wewe hapa tuongee mara moja. Wewe tuna haraka. Mwambie kwamba nakuja. Hakuna za safari tena za Khadija. Afikiri zaidi mimi kuna mtu ofisini nilimwacha msichana wao kila siku anakuja kuna na mimi lakini siko tayari kumsikiliza kwa ajili yako wewe. Nakuja hapa na kuna kwa Khadija. Okay, tuachane na hayo. Mimi nimekuja kukwambia kwamba huku bwana inabidi uhame. Na kutafutia nyumba sehemu nyingine uhame. Huku ni mbali mno. Nikija huku yani utafikiri sijui naenda wapi. Na kibaya zaidi mke wangu anajua ratiba zangu zote za kutoka kazini. Itakuwa ngumu kufikia huu mwafaka wa jambo hili. Ni tatizo gani hilo ambao unafikiri wewe itakuwa kikwazo? Nimekuja hapa kupata pesa za matumizi wakati wa kuhama. Inawezekana utaona kama vitu vimekamilika katika nyumba ya kwanza ile kabla ya lakini nyumba ya pili unaweza kuhamia vitu vikawa vimepwaya. Au kuna kitu ambacho unataka kubadilisha. Kwa hiyo pesa hizo utatumia kwa kufanya jambo kama hilo. Sawa hivi. Kwani sisi leo tutakuwa wakati mimi na mimi Sio kweli. Mimi na safari ya kusafiri kama mtu mmoja. Lakini hata kama ningekuwa safari, isingewezekana mimi na wewe kwa bega wakati wa kusafiri. Si unajua tena. Ondoka lini? Na utarudi lini na utakaa muda gani? Kama nilikwambia mimi nakaa wiki moja. Lakini kama itawezekana, nitakufahamisha hiyo kesho wakati nakuja tena pesa zingine kwa ajili ya kujikimu. Na usipoondoka ndio nakwambia kesho, wiki ndio hizo. Okay, sawa. Ondoka ndio nitasubiri simu yako. Ndio nimesimama tu. Sawa. Malizia.
Tokea ambao sisi hatujui ni yapi. Na ukizingatia yule mtu wa kike. Swala kwa mabega yake ndio atakuwa hawezi. Kwa hiyo nakuomba uwe naye bega kwa bega kufanikisha hilo katika kuama. Unakuwa na mambo mengi na wewe mwanamume na watu wengine ambao tusidana nao ili jambo hili liende kiusalama zaidi. Mimi nasema bosi, una haja ya kuwa hofu mashaka bila. Kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi. Unaposafiri mambo yako mengi mimi huwa naendesha. Ona hili ni moja kati ya mambo yako. Mimi sina wasiwasi na wewe. Yaani sina wasiwasi na wewe kabisa. Mimi nakuamini. Isipokuwa hii ni angalizo tu. Alafu sisi binadamu tunaona kusahau na kukumbushana na wajibu wetu. Kwa hiyo hili ambalo mimi nakwambia ni katika kukumbusha tu. Unaona, lakini si kwamba eti nina wasiwasi na wewe kwamba nikirudi ndio kuta mambo yote yamekuwa na shaka labda. Hapana. Sawa. Mimi nasema narudia tena bosi. Ondoa wasiwasi kuhusu. Najua wasiwasi wako kwamba ukienda ukirudi usije ukakuta mambo mengi tofauti na kwa hiyo kuhusu hilo mimi ni kijana wako. Nimeendesha mangapi usitakuwa hili bwana. Kwa unachoomba wewe nenda. Mimi nitashukia hivi na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Sawa, nafai stable. Kingine mara nyingi watu wamezoea mtu akienda safari akirudi ndio anaweza zawadi. Mimi nazali hapo kabla sijaondoka. Sawa. Haya, baadaye tunaenda. Nashukuru. Haya, asante. Na usione kwamba nashughulikia masuala yangu ya kwa imesifuatilia, hapana. Mambo yako mimi najua kila kitu. Mambo yako mimi mshauri mdogo, na mambo yako mdogo, mambo yote unayofanya mimi ndio nimpamilio ya kufuatilia mambo hayo. Na hii huwa inatokea. Mtoto wa baba mdogo, baba mkubwa anamshughulikia, na mtoto wa baba mkubwa, baba mdogo anashughulikia habari zake. Nimefanya hivi katika kumpa heshima yake. Sawa. Mimi nashukuru kwa sababu umeongea wewe mwenyewe na nimefurahi, lakini taarifa zako za kusafiri mimi nilikuwa nazijua kama leo nasafiri. Baba mdogo alishaniambia. Lakini nimefurahi kuona umeongea mwenyewe kutoka katika kinywa chako kama leo nasafiri. Sawa. Na hili mimi nakuunga mkono. Siwezi nikakuangusha hata kidogo. Ukizingatia mimi mwenyewe ndio nilikuwa nakusisitiza wewe ufanye jambo hili. Sasa itakuwa ajabu vitu ambavyo mimi nataka wewe ufanye, unavifanya hapo mimi simuunge mkono. Ila nakuahidi sisi ukaa sana safari, nitarudi shughuli zote mimi nitakuwa. Sawa baba? Mungu takeza fariji yako. Haya, asante. Sasa wewe pumzika, mimi naenda zangu. Mama, huyu anaitwa Rahma, ndo mchumba wangu nakwambia nitakuletea. Rahma, huyu ndiye mamangu mzazi. Kwa bahati mbaya babangu amesafiri, ila utakuja kumuona siku nyingine endapo kama akiwa amerudi. Nashukuru kufahamu mama. Shikamoo. Marhaba mwanangu. Karibu. Jisikie uko nyumbani. Mimi ndo mama yake na Ahmed. Jisikie uko huru kwa muda wowote ule. Usijisikie kama umepwaya kwa vile baba hayupo. Mimi ndo mama. Hapa ni nyumbani kwako. Asante sana. Nimefurahi kwa sababu nyinyi ni wakarimu, ni wacheshi, mmenipokea vizuri. Kwa hiyo nakuahidi nitakuwa nakuja mara kwa mara kutembelea. Mimi sio mkaaja. Ndio. Mwenzao amekuja, kaa mbadilishane mawazo. Mimi naingia jikoni, nikaandae tukae pamoja tule. Siwezi kwenda kukusaidia jikoni nikajua mazingira. Mwanangu leo tu. Hapana. Mama, nguo zenyewe zilizokuwa kazivaa hivi wala sio special kwa ajili ya jikoni. Ila aende tu akusaidie. Useme hivyo bwana. Muda wake na wakati bado. Hatujamfikisha na wazi taratibu za kimila na desturi bado. Acha mimi niingie jikoni. Muda ukifika huyo jiko atalikimbia. Kuna kupika kwa wakwe, kuna kupika kwa mume. Utapika mpaka utakimbia. Karibu mwanangu, nisubiri kwanza nikaandae mama. Karibu sana.
Fanyaje? Walinda mpunga, twalinda. Mama. Walinda mpunga. Hiyo nyimbo mama hiyo. Zamani nilikuwa nipiga marehemu bibi yako. Watoto mwafanyaje? Walinda mpunga. Kuhusu Zimu, na hiyo Zimu imemtafuta mpaka leo sijawahi kumuona. Habari za mjini? Kama. Marahaba. Kwema? Kwema. Nimekuja hapa nimekusubiria wewe uko umeenda. Mimi nilikuwa pwani, baharini. Natafuta dagaa. Halafu leo mbili bila hamna dagaa. Uone. Wewe baba wewe. Mimi sijuzi tu hapa nimekuja nimekuachia pesa. Haya unaendaje tena kufuata dagaa baharini? Mama mazoea yana tabu. Yaani mimi nimezoea kwenda kule baharini. Ili watu wasije wakanipotezea siku nyingine wakasema alikuwa na hela au alikuwa haji hapa. Ndio mimi ninakwenda. Lakini pesa ninazo bado. Maliza. Nayo. Umemaliza. We mimi nakujua ukiwa na pesa lazima utembee nazo. Mbona huna kitu? Ya dare. Wanangu. Ushamaliza hela wewe jamani. Umeletela? Siko umeletela tabia yako. Mimi sije na hiyo. Nikuja na jambo la msingi. Haya. Baba bwana, unajua mimi nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Umri niliofikia sasa hivi natakiwa niolewe, niwe na kwangu. Mimi nimepata mchumba. Ha! Sio babu. Sio babu kazi gani? Kana na wewe babu. Mwingine. Mama, wewe tushakosa hela, pesa shipotea mama wewe. Sasa unalia nini? Pesa shipoteza pesa mama, mtu akukupa milioni 5 6 unatafuta vicheki bobo vya nini mama, dunia hii ingine imeharibika mama wewe. Tushakosa hela tayari. Yule mzee. Lakini yule mzee alishaniambia atakuwa na mimi lakini hayuko tayari kunioa wala hayuko tayari kuzaa na mimi. Hivyo lazima nitafute mtu anioe na mtu wa kuzaa naye. Sababu mimi nahitaji kuwa na familia. Sasa kwa kuwa nimempata kijana mwenzangu tunayeendana, gentleman, handsome boy, ni mzuri na fedha sio kiki hivyo kawaida. Kwa hiyo mimi naona bora niolewe naye. Sasa mama, wewe shida yako ni maisha. Kuzaa kwa nini? Tafuta pesa. Kuna mahali pa mtu anapata pesa mchune, tujaze pesa ndani ya nyumba kwanza. Unakimbilia machiki bobo, unavaa matambara ya mfukoni kupelekea klabu, mtu akaona mwanamke mzuri kupita wewe akuache katika mataa, mkimbie yule babu bure. Jamani. Baba. Si wewe naye tu kama ni kutokuzua usizae, Kwa hiyo ulikuwa unamchuna mama? Sio huko. Wewe mimi najua unakungana naye kwamba utakokaa naye chiki bobo. Ndio? Akupikisha chapati, akupikisha tambi, akupikisha ugali basi. Baba yule sio chick bob, ni gentleman, ni mwanaume anayejitambua, ni size yangu, ni kijana mwenzangu wa kisasa ambaye tunaweza tukaoana, tukaweka familia, tukazaa watoto, tukawa na maisha yetu. Baba Mungu, tu nini tena kuleta mama kuleta watoto na hapa? Shida zote hizo niletea wajukuu hapa 10 15 wa nini napotaka kumaliza ugali wangu. Tutaka tukae tu hivi sitaki kuja kwa wajukuu mimi. Kwa hiyo unataka niishi hivi mpaka lini? Unataka nikae hivi mpaka lini? Olewa mama. Kuna sasa maana wewe ndio unaolewa. Ningekuwa naolewa mimi hapa lakini umeolewa wewe mwenyewe. Kaolewe mama. Mimi nimekuja kukuletea taarifa hii kwa sababu very soon ataleta posa hapa. Sema kabla hajaolewa mwambie bwana kabisa huyo. Mimi kila mwezi nataka mshahara wangu analeta milioni 2. Yupi? Wewe check bobo. Tunasema sasa draft kwa. Baba mimi siolewi na check bobo, mimi naolewa na mtu smart, kijana mwenzangu smart. Check bobo unatoka wapi? Smart mimi naleta smart hapa na mimi pesa nipa smart hapa. Nakwenda tu bwana nini mwanangu na smart basi mimi na njaa. Kwa nini uko urambi bwana? Kaole. Kwa hiyo niwaambie ila barua. Tafadhali asisie shilingi 10,000 ndani ya barua. Nataka barua kuanzia 500,000. Ile barua hiyo kama kikiroba imejaa. Najua hii barua maana mwanangu mzuri. Tunaletea hapa barua na shilingi 10,000 ndani kama barua za vijijini huko. Wale wajibu wanasuza barua wagawana shilingi 200. Ya 3 kuyoka kwenye jamvi sije kukwambia kaa wewe. 10 50 50. Bafanya peke yake. Hapa leo ni mangapi?
Leo Jumatatu. Leo Jumamosi. Aljuma mshuko njoo. Chukua majibu yenu mkapange siku sisi tutafahamisha. Sawa. Sawa. Mimi nasema nimekubali. Naam. Na nitailipa hiyo fine. Sawa. Asante sana. Bwana kwaheri. Haya. Umeinuka sija kuruhusu 10,000. Nimekaa kwa. Umeinuka bila kuruhusu 10,000 ngapi? 60. Ndio. Na nyingine? Nyingine nataka kuenda. Dadabu. Amekupatia mimi. Amekupatia. Unaona? Unakuja uko na jeans 10. 70. 70 sasa 70. Najua jeans hapa. Ukuja kwa baharia bwana, ukuja kukuta mke hapa nyumbani. Mtu mtu. Ndio watu rahma kwa watu. Haya, karibu baba. Bwana Zungu, kwa jambo hili ungekuja nyumbani ndio ingekuwa bora zaidi kuliko hapo ofisini. Au unaonaje? Sawa kaka, lakini unajua wewe muda wako kwa nyumbani ni mdogo sana. Kwa hiyo mimi nafikiria muda huo mdogo uutumie kwa ajili ya kupumzika na sio vikao tena. Ni kweli muda unakuwa mdogo, lakini kutokana na majukumu. Sawa, sio kitu. Tunaweza kuzungumza tu hapa. Nadhani swali lilokuleta ni kuhusiana na Ahmed. Ndio. Hilo ndilo lililonileta. Jambo lililoleta ni swala la bwana Ahmed. Mimi bwana nimekwenda ile safari ulionituma kwenye ile jambo letu. Ndio. Kiukweli mambo yote yako vizuri, yako sawa, kila kitu kimekwenda vyema. Na wazazi wamefurahi sana wa yule binti. Na wameniahidi ndani ya muda mfupi tu niende tukachukua majibu yetu. Mimi niseme labda jambo hili la heri, ninakushukuru sana. Na wewe kufanya vile ni wajibu wako, kwa sababu yule ni mtoto wako, mtoto wako. Kingine, mimi nafikiri swala hili la Ahmed, wewe mimi nikuachie. Pamoja na mimi shughuli zangu ziko nyingi, sina muda huo, lakini wewe kama baba mdogo, wewe ulishughulikia jambo hili mwanzo mpaka mwisho, mpaka Ahmed anapata mke. Lakini na mimi nako wewe, nitalishughulikia mwanzo mpaka mwisho. Na hii inatokea sana kwamba swala la baba mkubwa anashughulikia baba mdogo, na swala la baba mdogo anashughulikia baba mkubwa. Au unasemaje msio? Kwa hiyo mimi nasema halina matatizo. Mimi nitalishughulikia. Tena nitashughulikia kwa nguvu zangu zote. Ila msalimishe leo nyumbani tafadhali. Ngoja bwana kuhusu hiyo shemeji. Salamu zimefika. Shemeji yako analalamika. Shemeji yako analalamika kwamba wewe ukifika nyumbani, yaani hata maji yani kunywa utaki. Wakati mwingine anasema wewe nipe glasi ya maji basi unakataa. Kwa hiyo kaka, shemeji mtata sana. Anachotaka yeye shemeji, niende pale nyumbani, tukae, tuzungumze, tufurahi, tucheke, tunywe, tule. Yaani muda wote tufanye mambo. Sasa huu wakati gani? Watu tunakwenda mbio, tunahangaika huku na huko kwa ajili ya kutafuta maisha. Sasa ile shemeji kwake anaona kama jambo la kawaida. Hilo ndio tatizo. Mimi kama ukikaa na mambo yote umjekaa bwana haya kaka. Wewe na majukumu yako. Haya bwana. Nikombe kitu na kama mbao.
Kuja mbona sikuelewi? Uko sawa kweli? Niko sawa, nilikuwa kuna kitu nakifanya. Karibu. Vipi? Mbona ghafla surprise au umekuja kunifumania? Hapana, nimekuja kupata taarifa tu kwamba sasa hivi sitopenda kuja pale ofisini. Kuna ndugu yangu anakuja pale, tuna vikao mara nyingi tunafanya pale ofisini kwa familia. Sawa. Na kuhusu kumalizi, kuna kitu bwanangu. Bongo wako utauzoa wewe kupeleka polisi wakati lisabisha. Okay. And hautaki leo? Mimi sitoka. Wewe unataka kutoka? No. Mimi nataka nikae na wewe hapa leo to enjoy, tukae wote, sitaki kwenda popote. Na bibi, hiyo itawezekani. Mimi nimekuja mara moja tu. Wewe kila siku ukija ukae na mimi unaondoka, ndo nini? Sasa uko busy na kazi zako. Okay. Mimi nimekuja mara moja kwa kupata taarifa hiyo. Sawa? Kwa unaondoka. Mimi naondoka. Sasa hivi. Utanipigia kama kuna jambo lolote ambalo unataka kuniambia, sawa? Okay. Haya. Unaona kama uko sawa? No, niko sawa. Uko poa kweli? Okay. Sawa. Baby bwana. Sikiliza. Mimi niko kwa ajili yako. Kama kuna tatizo au kuna jambo lolote ambalo wewe unafanya wewe hivyo, hebu niambie. Okay. Niko sawa. Come on. Niko sawa.
Unajua kama pia sisi tutakuwa kwenye matatizo. Nyayo ule ni upuzi, na mimi na hakika mke wake hawezi kufanya mambo kama hayo. Hilo unalosema linaudishi. Lakini sikaamua mwenyewe. Na sisi tufanye mambo ya kwetu. Tuachane nayo ondoka bwana. Acha tuangalie kwetu. Mama. Mwanangu. Sasa hivi ninaporinga mimi nikitembea mjini hapa ni. Navimwaga mbaya. Mwenyewe mzaminoti we. Sasa hivi naweka hapo 10,000 ya nilikuwa nasema naona kama siku mbili hizi tutaondoka na sasa swali naona utaondoka kama usikiliza sana simu unajua kayo tayari tutakuvuka mjini. Unaondoka? Sasa mwanangu nataka nikwambie kama vile akiba maneno. Ni hivi, mimi sina tena kinyongo na wewe kuolewa. Olewa mwanangu kwa roho moja. Kwa sababu ndio chaguo lako. Na Mwenyezi Mungu kaagiza kwamba tuoe na kuolewa. Ila huyo babu huyo msije mkaachana kwa karaha. Muachane kwa amani na upendo. Muachane kumwacheka taratibu tu. Na ikiwezekana usianze tena kumnyanyanya pesa zake na kumchunachua tena, usichukue tena pesa zake kwa sababu ni dhambi. Halafu uwe tayari kumuelezea kwamba mimi ninaolewa. Ajue kama ana mwenzie sasa anachukua mzigo. Kwamba mimi ninaolewa. Au mjui yule mzee vizuri. Yaani yule mzee alivyo mkorofi vile, naanzaje kumwambia mimi naolewa? Yaani nitaanzia wapi? Mkorofi baba, mkorofi yule jamani. Ficha kwako itakuwa ni hatari kwako wewe mwenyewe kwa sababu gani? Kuna siku ukutana na mume wako atakuita baby, utaitikia uitiki. Wala sina nia hiyo. Kumwambia sitamwambia. Sitamwambia chochote. Ila kuolewa lazima niolewe na nitafunga ndoa, nitaishi kwangu, nitakaa kwangu kwa furaha. Ila yeye hatajua kabisa, ila nitajua mimi cha kufanya nini. Kwa hiyo usijali. Lakini mausu yangu niliyokuambia ndio hayo. Usichukue sesi 5 yake. Jifanye kama umekinai, sio vizuri. Usichukue wapi? Mungu apende Mungu. Kama umeona hana maana hafai tena basi usichukue kitu chake isipokuwa kauli au mazungumzo yale hakatazo. Mimi nda baharini kidogo. Unapapenda kwa baharini? Tena na mpango hizo za cheza zingine zinaongeza juzi zile. Nanunua mashine, nanunua ngwanda. Unajua ngwanda? Kuja kuonyesha siku kija hapo. Kutedagaa wameandamana mpaka mlangoni atakavua na havua. Mama wewe. Basi uletewa nichome wengine. Haya. Jamani, sio kama mimi nakataa kwenda kumuita. Lakini shemeji, unamjua ndugu yako jinsi gani alivyo. Hususan akitoka kwenye safari zake. Ukimgusa, ujue ndio mgomvi wake. Mimi naogopa kwenda kumwamsha jamani. Mama, sikiza nikwambie. Mimi na mwenzangu kuna sehemu tunataka tuende. Na itakuwa sio vyema aondoke hapa bila kuonana na mzee. Hata mzee mwenyewe tutakuwa hajamtendea haki. Ni vyema uende ukamwamshe aje hapa. Hata mimi na mwenzangu tukishaondoka, yeye tena anakuwa kashamuona mzee na kashamfahamu. Ni kitu kidogo tu. Mimi naona bora akaamshwe tu. Wewe shemeji, nenda kamwamshe. Manake watoto wanataka kutoka. Hakuna wasiwasi juu ya hilo. Huo ndio ukweli. Bila inuka naenda. Jamani. Utakalonipata huko, upo wewe. Wewe naye upo pale. Ninasema wewe nenda. Lawama zote nitazibeba mimi. Sasa mimi ndio masaki anipe mbele ya mkwe wangu unakataa. Ngoja nikifika wangu. Tunagombana huko. Baba, sasa mko kwenye maandalizi ya harusi. Kwa mambo yote yanakwenda vizuri.
umemleta aje atambulishwe nyumbani. Karibuni. Baba njoo nikwambie. Nikaja huku baba njoo nikwambie hana mimi. Baba mimi hata sijui nianze wapi kukwambia. Yaani sijui nianzie mbele au nyuma. Mimi hata sijui nianze wapi kukwambia. Kwani? Baba mchumba wangu sio namfahamu. Nilikuwa nimekwambia nataka kunioa. Kaniambia hivi, senda nikupeleke kwa babangu ukamfahamu kwa sababu mimi babake na mamake namjua. Akaniambia tu ndo ukamfahamu babangu kwa sababu hamjawahi kuonana na wala mfahamu. Sheria. Basi tukatoka nyumbani tukaenda kwao. Tumefika kwao. Baba huwezi kuamini nilichokiona. Unaona nini? Yule baba yake na huyu mchumba wangu ndio yule mzee. Toba roho yangu. Umechanganya mambo mama. Obi dabu. Baba, yani natamani hata ungeniona nilikuwa yani siku hiyo ndo ungeniona ungesema Mungu wangu mwanangu ndo ulipomuoga hivi. Mwili wote uko unatetemeka, mwili mzima nilisisimka baba, ulikufa ganzi. Nikaona yani natamani ardhi ipasuke niingie, at least hata nidumbukie lakini nitokee hapa kwako. Hiyo ilikuwa sana. Mama. Kwa hiyo chakuwa nini? Mungu amemsaidia juzi katoka hospitali, lakini sasa sio kwamba katoka hospitali anatembea. Haongei. Hata umfinye na wembe na kisu na kitu gani hasikii, amepala rai. Hiyo mwanangu ni bahati kubwa kwa sababu gani? Haongei tena sema atiketwa siri. Bado tunaniambia mimi na bahati. Hiyo ni bahati au bahati? Sio kama wasemi kuna ushahidi uko. Hata kama asemi, lakini mimi najisikia vibaya, nafsi inanisuta. Kwani umejua? Hata sababu unafikiri tunafanyaje? Ndio maana mimi nimekuja nikuelezee, unipe ushauri. Hiyo ndoa vipi? Tunaendelea nayo au inakuwaje? Yaani mimi hata sitachanganyikiwa. Ndoa mama iko pale pale kwa sababu gani? Ukijitaka ila mimi ndoa basi aweza kushtukia leo bangu nizimia au ilikuwa kwa mwanamke wake. Wewe fanye umpe pole nyingi tu baba tu. Lakini ndoa iko pale pale. Wanene kwa sababu wewe huna kosa. Kosa na wewe mzee mwenzangu. Angemfahamisha mwanae kabisa baba unaipicha huyu mama yako. Zunguka hivi vijana tungaona nao kwa huyu mama yako. Ndora. Sasa ile nyamaza kimya. Na mimi kote sijui. Basi. Lakini baba nafsi inanisuta mwanzie nikimwona mwana yani naumia wewe baba. Wewe unakula bata tu. Unakula bata huko unakula bata huko bata huko tena kwa sababu ushachoka. Ahmed. Mama. Nisikia kama unaniita. Nilikuwa nakuita ndio. Tuweze kuzungumzia hili janga la babako. Nakusikiliza. Hivi Rahma anaongea nini kuhusu hili? Kiukweli Rahma anajisikia vibaya sana. Na anajiona ni kama mtu ambaye mwenye mkosi tu juu ya swala hili. Na anasema kwamba ajui kama swala letu litatimia. Kwa nini anaongea? Mama, sikutokana na hali ya mzee. Hivi kutokana na hali ya mzee kama ilivyo unafikiria tena kuna swala la harusi tena hapo? Lakini kweli. Kwa hilo mimi namuunga mkono hata kama ningekuwa mimi. Ahmed, nahitaji kukuuliza. Hivi kabla kukutana wewe na Rahma, yeye alishawahi kumfahamu vizuri mzee Chwaga kabla yako wewe? Kiukweli mama, mimi sijui. Labda tumsubiri arudi afu nimuulize. Naomba uzungumze naye. Atakachokujibu naomba unifahamishe. Kwani mtembeze mzee kidogo.
mtu unapokuwa unampenda sana mtu alafu unahitaji kufunga ndoa, lakini ile ndoa ikawa inacheleweshwa, lazima utajisikia vibaya, sababu unakuwa na mapenzi na vitu juu yako. Usiwe na haraka. Mambo mazuri yanahitaji haraka. Maisha yenyewe tunaishi tu, mimi naye ni ndoa tosha. Sema ndio hivyo tu, bado kuhalalishwa tu basi. Iko hivyo. Bado kaka. Naam. Yaani vile unapomwangalia yule mzee. Yaani mimi hisia zangu mimi naona itakuwa fresh. Kwa sababu na wewe inatakiwa tu tunafanya check up ile mara kwa mara. Na pia unajua mazoezi ni muhimu. Katika afya zetu. Tunatakiwa tunafanya mazoezi pia. Unajua mimi sijui sababu gani. Ila hilo la mazoezi unalozungumza mimi nakuunga mkono 100% kwa sababu kwa wakati tuliokuwa nao na vyakula tunavyokula. Pili, leo tumejidekeza. Sehemu ya nusu kilomita unataka upande bodaboda. Ukiwa na gari ndo kabisa, mtu gengeni anaenda na gari. Kanisani naenda na gari, msikitini na gari. Yaani hata muda wa kusema atembee labda hata nusu saa toke jasho hapo. Kwa hali hii lazima maradhi yawe tofauti. Na watu wengi wa mjini wanauma tofauti na vijijini. Ila wasiwasi wangu kwako. Ndio. Wewe umejuaje kama mzee afanye mazoezi? Hivi Bacho, mbona kila ninapokuletea issue ya boss wetu wewe unakuwa kana kwamba yani yule boss wetu ni mgeni sana kwako? Wewe umeshamwona toka jana huko. Boss yule mara kwa mara yuko kwenye gari hili, leo yuko kwenye gari hili. Isitoshe muda wa mazoezi yule anatoa wapi? Lini, saa ngapi? Wapi? Yaani yule anakula bata kwenda mbele. Boss yani anapata. Labda anafundisha mazoezi na kale katu zake. Mazoezi ya kuchora chora basi. Sijui kama kuna mazoezi mengine anaweza yule mzee. Bali na hayo sio mazoezi sasa. Huko ni kujimaliza. Unajua yule mzee hawezi kuendana na spidi ya yule binti kwa sababu yule binti ni mchanga. Alafu yule mzee ni mzee wa zamani. Ila nataka kukwambia wazee wetu wa siku hizi wabishi sana. Hawataki wapitwe. Yaani wanataka wapigie machungu yao miaka hiyo. Wanataka nao wanichanganye waonekane wazee wa kisasa. Sasa hili tatizo. Unajua kimuonekano tu na mtazamo yule mzee hawezi kunyimia vishindo vya yule binti. umeiona? Kwa sababu yule binti ni msichana mdogo sana. Damu inachemka muda wote, anatamani na anataka. Sasa mzee naye hataki apitwe, atakaonekane naye anakaza msuri. Sasa hili tatizo, na kwa hali ilivyokuwa mimi nakwambia yule binti fundi sana. Kwa vizuri yule binti. Yupo vizuri. Bosi wetu kachanganyikiwa. Kafundo yule. Mwali. Hajielewi bosi, hajitambui. Yaani ukikaa mawazo yule binti. Sitoshe. Yaani ni sana kuweka Subaru na bajaji hapa kwa wapi? Tangulia bajaji kashinda Subaru. Hata ni za wapi? Alafu sitoshe nasikia bwana bosi kishatoka hospitali kwa nyumbani. Napata habari ya kama amepigiwa na yule dereva hapo. Kaniambia kishatoka yuko nyumbani. Kwa hiyo tufanye bidii. Tuende tukamwone bosi. Maana sije tukakaa lama bure. Unaona? Unajua siku zote starehe ni mwelekeo wa akili yako. Ni mfano wa mbwa anapoenda tafuta. Wewe unaona mifupa lakini starehe yake kule na mlimani. Na ninachotaka kukwambia kwa wanasema ng'ombe hazeeki maini. Na hata iweje fisi hawezi kata. Hata azeke bibi. Kwa hiyo mzee mwache. Kitamu sana uelewa msemo wako, ila kumbuka pia yule ni kibogoyo sana kumpa mfupa. Anaweza wapi? Ngoja tuone. Yule anachulia hizo wapi? Twende kwa nishamaliza kazi yake. Yule labda ametesha mama. Toa yale mabilika ya kahawa. Hamna kitu. Sasa mita ndio hii mwana. Bwana. Kazi yako. Basi ni wewe mbele hapo. Nakuja. Nilikuwa naona kazi yako. Unajua. Ndugu wangu, hebu nipeke pembeni tukaongee. Nipeke pembeni tukaongee bwana.
Unaendeleaje? Anaendelea vizuri isipokuwa kichwa. Kwa mbali tunaona kama vile kinaboka. Okay. Pole sana mzee wangu. Jana ulipoletwa ilikuwa hali yako mbaya sana. Pressure ilipanda. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeingia kati ya wangu wetu na tumeona hapa. Lakini kuna mdogo wako anakusubiri muda sana. Zongo. Dokta. Mbie jambo bado sio zuri. Najua kuna matatizo ambayo yakiwa kwa familia. Sitaki nipajisia hapo. Kuna jambo ambalo nataka kuelezea. Ili nisaidie. Najua walokuleta jana wamenieleza nini chanzo cha tatizo lako. Lakini isiwe sababu ya kutokuonana na mdogo wako. Kwa sababu hali yako inaendelea vizuri. Dokta, nataka mdogo wangu akija au mfati mwambie kwa nini nimeparalyze. Siwezi kutembea wala siwezi kuongea. Nataka niishi hivyo nyumbani ili kuchangia. Amani mzee, utanisamehe kwa hilo. Kwa kanuni zetu za kidaktari, haturuhusiwi kutoa taarifa za uongo za mgonjwa. Kwa hilo nakuomba unisamehe. Sikiza jana. Najua nyinyi na miaka yenu ambayo sheria inabidi mfuate. Lakini mimi nataka nibadilishe maisha yangu. Nisaidie, nitakusaidia. Nitakutoa hapo ulipo kupeleka sehemu nyingine. Namaanisha nakupeleka katika utajiri. Ndio kwa kisa nyingi sana kuliko ambavyo unafikiria. Sawa mzee. Niko tayari kusaidia. Lakini unajua matatizo tunakutana nayo madokta. Ni vyema tukalindana kweli. Muulize ndugu yangu hivyo kwamba bwana ameparalyze. Atembee au geti. Mambo mengine ya chini ya sawa. Sijali. Hivyo ndivyo kwa ndugu wangu. Hii salala. Kaka, hii kazi tena kazi kweli kweli, yani jambo hili limekuwa kama jambo la aibu. Sasa kaka, utafanyaje? Na utaendelea kuwa na hali hiyo mpaka lini? Ndio maana nikakuta wewe mdogo wangu, ili jambo hilo unisaidie. Na jambo hili hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kunisaidia isipokuwa ni wewe. Ina maana wewe ukikataa tu, basi hata sijui itakuwaje. Hii ni hatari. Kaka, hii ni hatari, tena hatari kweli kweli. Yaani ni hatari, alafu ni udhalilifu kwenye familia. Yaani familia yetu itakuwa imeingia aibu kubwa sana kwa tukio hili. Yaani ni jambo ambalo haliko na halikubaliki na halitakubalika. Sasa kaka, mimi nafanyaje? Yaani kaka, kama ungelikuwa hujazaliwa na mimi na wewe, tumbo moja, mama yetu mmoja, tumelala mahala pamoja, badala yako wewe ndio mimi, akia Mungu kaka, nakwambia mimi nisingekubali na nisingeweza kukusaidia katika jambo lolote, kwa sababu hili jambo limekaa vibaya kabisa. Lakini sasa kwa kuwa wewe mimi unanihusu,
Nitakubali, nitawajibika japo hivyo hivyo kwa shingo upande. Labda mdogo wangu nikwambia kitu kimoja. Na nikutoa wasiwasi kwa jambo hili hapa ili bila hatari kama hivyo ambavyo unafikiria. Mimi nimefiti kila kitu tayari. Ilibakia ni utekelezaji tu wa jambo hili. Hebu niambie huu mpango ambao umeupanga na mimi niuone ili nijue kama ninaweza kukusaidia au. Okay. Wewe mpigie simu Rahma. Sasa nini kinaendelea? Kinachoendelea mpaka hiyo siku ikifika mimi nitakwambia nini kinaendelea. Sawa. Naona kama nakuelewa hivi. Tupo pamoja. Ila nachotaka kujua sasa katika mpango huu. Ili jambo utalifanya wewe kwa mkono wako au ndo maana yake? Yaani wewe ndugu yangu msaada wako utakuwa umekushia hapo. Kunipeleka kwa Rahma na kuondoka naye. Isipokuwa mwambie shemeji yako kwamba leo mimi natoka naye. Yesu akutoka, mwambie leo natoka naye na huyu bwana anakwenda kutia nuru macho. Baadaye tunapita kwa Rahma na Rahma atakuwa na wasiwasi wote kwa sababu anajua mimi zezeta siongei. Naona bwana nitaondoka naye. Basi hilo ambalo nataka kulitekeleza kwake nitatekeleza. Kaka, nikuhakikishie na nikutoe hofu. Kila nukta ya mazungumzo haya mimi huwa nayawekea msisitizo. Kwa maana halitavuja, haitatoka siri na hata ijua mtu yoyote mpaka mambo. Basi kama ni hivyo, sawa. Sasa wewe, wasiwasi wako nini? Na wewe ulishai kuniambia yule ni babake mdogo na mchumba wako. Kama amekuita nenda kamsikilize. Wewe unachoogopa nini? Na hata hivyo ulishai kuniambia kwamba wewe yule ndio anayepanga mipango yako ya harusi. Sasa uwezi jua amekuitia nini? Hebu nenda bwana. Mimi sijui kwa sababu gani, kwa sababu roho yangu kwanza imekuwa nzito, cha kwanza. Alafu pili natamani ungeniona wakati naongea naye kwenye simu. Yaani vipele vyote vilisimama, yaani ghafla tu. Alafu cha ajabu zaidi ananiambia nisimwambie mwanae Ahmed. Hivi unahisi hapo kutakuwa na usalama? Utaacha kuwa na wasiwasi? Wasiwasi lazima utakuwa nao. Lakini mimi nakuomba kitu kimoja rafiki yangu. Wewe nenda kamsikilize. Uwezi jua kakuitia nini, na hata hivyo ndugu yangu unapofika pale hebu jiepushe sana na mambo ya kilevi. Maana wewe ninavyokujua rafiki yangu, ukifika pale mara unagonga bia umelewa, uwezi jua atakufanyia nini. Unajua wengine watu wazima ovyo. So unamwangalia mtu mzima tu kwa macho kampima ukasema huyu mtu mzima kweli, lakini watu wazima ovyo. Kwa hiyo jiepushe na vilevi. Ukifika pale nenda kamsikilize. Kilichokupeleka ndio kifanyika. Hivi kwa mfano angekuwa ananitia kitu kuhusu masuala yetu ya ndoa, angeweza kuniambia nisimwambie Ahmed? Unajua yule ni mtu mzima, narudia tena. Kama ni mtu mzima, kuna mambo ambayo yanabidi muongee yeye na wewe. Na kuna mambo mengine Ahmed haistahili kuyajua. Unajua yule ni mwanamume, ana kielele cha ndoa. Kwa hiyo ni mtu mzima, huwezi jua anataka kukuambia nini rafiki yangu. Nenda. Kuna mambo ya utoto wa mjini na kuna mambo sio utoto wa mjini, umesikia? Kwa hiyo tajitahidi. Na sio kwamba mimi ni mjinga nikaenda huko akanikaribisha kilevi mimi nikanywa. Siwezi kufanya hivyo. Yaani siwezi. Sema ninakuacha tu uende. Maana mimi hayanihusu. Ningekubeba. Hivi unafikiri? Na hizo
kutakia maisha mema huko mbele ya safari. Muone vizuri sana mama. Shughuli imeisha. Sasa ime tunafanya. Tunachimbia shimo tunatupilia mbali. Hakuna haja ya kuchimbia shimo hii. Tupa tu kidogo. Nzuri. Samani, mbona unaonekana mtu mwenye mawazo? Na mara nyingi ukija hapa unaisha kuichungulia hii nyumba na kurudi katika gari yako kama hivyo. Nini kilichokusibu? Na Rahma hajarudi bado? Alivyonifanyia Rahma mimi nashukuru sana. Ni bwana nilikuwa nimemkosea, sijamkosea kosa lolote. Lakini Rahma anakubali kutoroshwa na mwanaume na kuniacha mimi. Sawa. Ametoroshwa? Kwani hakukuaga Rahma na safari yoyote ile? Safari? Safari gani? Safari gani Rahma ambayo mimi sijui? Mimi nakumbuka mara ya mwisho niko na Rahma, aliniaga kwamba anatoka. Na kuna mzee mmoja alikuja hapa, ana gari aina ya Noah, alikuja kumchukua. Huyo mzee mwenyewe ni mweusi, ana kitambi hivi. Kwa hiyo ndio mara ya mwisho ya Rahma. Wewe sikujua alienda wapi. Sasa nishaanza kuwa na mashaka. Sasa mimi niende polisi. Kwa kweli kama nilivyokuambia, hii ndo hali halisi. Unajua ili jambo tulikubaliana mimi na yeye kwamba liwe siri yeye na yangu mimi, asikiwe mtu yoyote mimi. Lakini kwa hapa ilipofikia sina jinsi, mimi lazima tumkwambie. Kwa hiyo wewe ndo msaada wangu pekee, sina yote kuweza kumsaidia. Ukweli ndugu yangu, mimi nimekuelewa na nimekusikia, na nikwambie tu kitu kimoja kwamba hili jambo mimi nalibeba kwa mikono miwili, kwa sababu yule bwana tangu aanze kuumwa mambo yake yote mimi ndio nimekuwa nikimsimamia. Kwa maana hiyo ili nakuomba uondoe shaka, nitalisimamia na kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa kweli utanisaidia sana, maana nilikuwa nishakuanzia pana, sijui nani kuweza kunisaidia hili swali, maana na wakati mgumu jamaa ananisumbua. Toke. Na jambo nataka nikwambie. Endapo mkataba utafikia mwishoni, nitakachokuomba
kumwambia huyo mwenye nyumba hatutaweza kuongeza mkataba. Kwa maana mtu ambaye alikuwa akisimamia mikataba hiyo hivi sasa hali yake kama unavyomuona. Kuleta kwa jambo hilo naomba ulizingatie sana. Mimi nimekuelewa. Na nashukuru kwa upande wangu kwa sababu nipo katika dimbwi la sheria na lawama. Yule jamaa na mimi ndo ananisumbua kwa. Kwa hiyo kama limefikia hapa, ni vizuri tu tusitishe ili wajionanie kuliko kujiongezea majukumu ambayo sio ya kwetu. Yaani tutakuwa mzuri. Bwana. Sasa wewe hujanielewa nini? Hizo nimekuambia. Mwenye nyumba anataka afanye marekebisho ya nyumba yake. Isitoshe, mkataba utapoisha, mkataba ndio unaishia huko. Vile vyote unataka kuongeza mwingine, lazima iongezeke kodi. Sasa wewe hapo hujanielewa nini? Umenielewa mpaka nirudie? Hapo nimekuelewa. Nilikuwa mbali kimawazo. Sasa kwa hiyo tatizo liko wapi? Yaani Fuad atakwambia hujaona tatizo hapo kwa. Nimekwambia yule msichana pale hapatikani. Mimi naona hii habari itabidi ifike tu kwa bosi. Kwa sababu yeye ndo alompangishia mwanamke wake. Wala sitaki anitie mimi matatizo. Unajua kinachoniumiza mimi kitu, nitamfikishia vipi bosi zitaalipa na bosi mwenyewe aongei? Hilo nalo tatizo. Ila nimepata wazo. Kuna siku alikuja mdogo wake pale ofisini. Ila tulikutana kidogo tukaongea, tukabadilishana namba. Unaona? Kwa hiyo wewe usijali, mimi naweza kukusaidia vipi. Nitakupa namba ya mdogo wake, tutawasiliana. Unajua umeongea vyema sana na utakuwa umeniokoa katika ile tatizo. Kwa sababu hivi mimi nilikuwa nishajiingiza katika matatizo. Yaani bosi alishaniingiza mimi kwenye matatizo makubwa sana. Yaani kitu kinachoniuma, ufuska afanye bosi, mimi nije kuingiza katika matatizo ambao usihusiki na chochote na sijafanya kitu chochote. Ili swali liko ndani huko. Hebu leo angalia, mtazame bosi wetu. Kitoto kile kimeondoka, kimeenda kula ujana, amemwacha bosi anauma. Haya matatizo wazee wanayo sana. Wazee wetu hataki kupitwa. Baada wakae na wake zao na familia zao, wale wajukuu, wanataka wafanye mambo ya watoto wadogo. Sasa leo ndo amemkuta, ametelekeza familia, amemjengea nyumba mwanamke, amempangishia nyumba, leo amekimbiwa, amemwacha na maradhi. Inabidi ufanye kitu. Maana hapo ndio utaumia shauri yako. Basi ndio utafuta nyumba. Wewe najuta. Ngani tekeleza mbia bosi. Utamtoa. Akipotea utamtoa. Mimi naweza kusema hivi. Siwezi kuishi bila ya Rahma. Huo ni ukweli. Ukweli kabisa. Ahmed, mimi najua jinsi gani ulivyo. Na hata sisi wazazi wako tunakuonea huruma sana wewe kwa namna jinsi ulivyo. Lakini kama huyu mwanamke ameshaamua kukutoroka, sasa utafanyaje? Na ameshaamua kukutoroka. Kwa hiyo kimsingi unatakiwa urudi katika hali yako ya kawaida, uangalie nini cha kufanya. Kile cha mbele yako unatakiwa ufanye nini sasa? Sio kuangania kumfikiria mtu ambaye tayari ameshaamua kutoroka, na hiyo ndio kawaida ya wasichana. Akishaamua ameamua. Baba, mimi nataka nimtafute, nikae naye yeye mwenyewe, aniambie kama anitaki. Hapo sasa naweza nikafanya utaratibu wa kusema labda natafuta mwanamke mwingine wa kuoa. Lakini kama hivi sijamuona, nichukue maamuzi kuchukua mwanamke mwingine wa kuoa, mimi siwezi kubana na swala kama hilo. Siko tayari. Huo ni ukweli, naongea kutoka moyoni. Sasa utamtafutia wapi? Kama kutoroka ndo ameshaamua kutoroka, utahangaika bure bila ya kumuona. Sasa tatizo liko wapi? Mimi fikra yangu au na uamuzi wangu ninachukua na kuomba mwanangu ukae sasa. Ufikirie na utafute msichana mwingine uoe. Mbona wasichana wamekuwa wako wengi? Sasa kuna tatizo gani? Mimi naona hapa tuelewani baba. Huo ni ukweli. Wewe mzee wangu mimi nakuheshimu, lakini naona tuelewani. Nimesema hivi, ni lazima nimtafute yeye kwanza jamani, aniambie kama anitaki ndo nitafanya utaratibu huo wa kusema kwamba labda ni wewe mwanamke mwingine. Mimi najua ni kiasi gani wazazi wangu mnaumia kuna mimi katika hali kama hii. Lakini mimi bwana niko sawa tu, mimi niko fine tu. Na kwa mama ananisupport basi ndio maana mimi naendelea kuwa niko fine tu. Basi mimi najua shemeji lazima akusupport.
na lazima akuunge mkono kwa sababu wewe ni mwanawe, na yeye hapendi kukuona uko katika hali kama hiyo kila siku, umekuwa unajinamia na kupoteza. Kwa hiyo lazima yeye atakuunga mkono. Lakini kama ungekuwa huko uko na hali nyingine tofauti, mimi nafikiri ingekuwa kitu kingine. Yupo nywe? Mama ametoka. Hayupo kabisa. Sawa. Basi mimi kwa leo nimekuja kumuona babako na nitazungumza naye kwa nzima, tutaliangalia hilo. Namna gani tufanye ili mambo yaende. Sawa. Endelea kubembea mwanangu, relax kwa sababu najua haya basi. Kumbavu mkubwa wewe. Wewe laana. Na hiyo laana utatembea naye mpaka unaingia kaburini wewe. Kumbe muda wote siku zote hizo unakaa kwamba unarudi saa 8 za usiku, unarudi alfajiri, mkangu nina vikao. Hivyo ndio vikao Sasa ujue kwamba Mungu hadanganywi. Leo kiko wapi leo? Mwisho wa siku umepata laana kubwa. Wewe unatembea pamoja na mtoto wako wewe. Mbona maneno hayo maneno ni makali sana. Wewe haikuhusu. Kila katika watu ambao nawachukia ni wewe, mnafiki mkubwa wewe. Kila nimekwambia, hii nyumba inakuhusu wewe. Tumeoa mimi na wewe. Nakuuliza tumeoa mimi na wewe, nakuuliza. Inakuhusu? Mimi nishakuleta siku katika nyumba yako wewe. Tafadhali. Haikuhusu, naomba ukae kimya. Huyu mimi ni mume wangu. Na mambo makubwa yakitupata mimi na familia yangu, sio kwako. Mnafiki wewe. Ndio ondoka na mwanangu kila siku unasema mambo kijinga na kipumbavu kama hayo. Mpumbavu wewe. Wewe taki uinue ulimi wako. Wewe unakwenda kumletea, yani unaenda kumletea utani Mungu ya kwamba wewe umelemaa Sasa utalemaa zaidi ya hapo nakwambia. Na umefikia hatua ya kutoa damu ya mtu. Damu ya mtu nakwenda kuitoa wewe. Pasipo sababu. Shemeji hayo maneno. Wewe. Hayo hapo kwako atasikia hapa. Nataka wasikie hili na lingine. Ninachosema kitu kimoja. Nikiingia ndani na kwenda kuchukua kila kilichokuwa cha kwangu. Kwako nahitaji talaka yangu tu. Sikuleke bwana, mbona hivi lakini? Maamuzi magumu. Sio kwako wewe, ya kwangu mimi. Wewe unakuhusu nini? Yanakuhusu nini wewe? Mambo yanakuachana nakuja. Mbavu wewe. Mambo ya kuachana hamna. Kwa unasemaje sasa? Kwa unasemaje sasa? Haya muoe sasa. Awe akuoe basi. Haikuhusu kwa sababu hii nyumba sio kwa kwenda kwangu mimi na mume wangu. Sitaki. Kakoseki binadamu wewe mshtakiwa namba 2. Mshenzi mkubwa wewe. Mwanamke. No. Mjini ulizi. Yeye kama jinsi mlivyo. Tumesikia kila kitu ambacho mama alikuwa akizungumza. Mna kesi ya kujibu. Mko chini ya uchunguzi wa polisi. Sitaki kelele, sitaki nini. Tulia. Aina yote ya kuja tunalipua. Leo hii. Tutakuwa na mzee. Leo. No. Wewe nitakupigia simu baadaye, sawa? Ongoza.